Okay, basi tena ndani nyumba kama kawaida. Natumai mzima wa afya popote pale ulipo. Nichukue fursa hii vyema kabisa kuweza kukualika katika nafasi ya sita. Katika picha safi kabisa unaita My Little Happiness. Mitamboni kama kawaida ni sauti ya baba la baba. Sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye mikrofoni. Yes, lakini pia kumbuka kuweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, ni njia pekee inaweza kukufanya wewe kuweza kupata zile picha kali tofauti na popote pale. Kuweza kujiunga ni shilingi 5000, lakini kila wiki utakuwa unatuma shilingi 2000 moja kwa moja. Tunakupatia huduma safi kabisa. Hii ni episode ya 6 mbele zaidi katika mashine safi kabisa wanaita My Little Happiness. Hebu tuende sawasawa mitamboni kama kawaida, ni sauti ya mfalme wa Thailand Tanzania Alex DJs moja kwa moja kwenye mikrofoni. Tunasonga mbele pale pale tulipoweza kuishia, ndipo hapo hapo tunapoweza kuanzia. Karibu sana. Basi bwana wetu, tunaanzia kwa mkali wangu huyu hapa ambaye anamuita Xiao. Huyu ni rafiki wa karibu kabisa na binti ambaye anamuita Chu Yao Yao. Sasa majira yao alikuwa akijiandaa, mtaalamu ana mbwembwe kweli, anasema hapo niko safi, maridadi. Po. Yuko babu kubwa kweli. Sasa alikuwa anakuja kwa binti, unaona mambo. Alipoweza kufika hapa alistaajabu sana. Akachukia baada ya kuweza kumkuta Sheng Wei hapa. Tena kuna tukio ambalo linaweza kuendelea. Unaona mambo. Binti anamshangaa jamaa, anamwambia vipi, kuna chochote ambacho umeweza kuona? Eh? Jamaa amefika. Binti anamwambia usije, ondoka. Ukao nyao siku leo, sorry. Ambaye mimi naweza kupiga karata akashikwa waza kakwidwa. Bro. Ah, washo. Una chochote cha kuweza kusema? Amekutana Green. Tuche. Basi jamaa kufanikiwa chochote anasema tu samahani sana eh. Yong shui ye kanbudao ma? Huyo yona chochote kabisa. Mekando. Arasima sijaona. Yeshu. Labda. Shoko shangtola. Niliwaza vibaya. Ah, nige, toshu uhuwe. Arasima jamani yote ni misunderstand. Mino leza kumtuma Xiao hapa. Shoshi. Basa kamtambulisha jamaa, asima unichama wa Shenshin Group. Jamaa kasema hello. Oh. Nijuu Shengwei. Arasima yono Shengwei. Sisi yika haipu. Vazi yako hayaonekani vizuri kama ya Yiching. Taralo. Boche. Basi samani jamani. Wachanzolo. Acha mimi niende kwanza. Basi jamani alitoka zake pale anasepa mwanaume. Unamwita Sheng Wei. Unaona mambo. Lakini jamaa kitendo acha kuweza kukwida alimaini sana. Alichukia sana mtaalamu. Pinze ambaye wewe. Ushoi kongsho dao ma. Kama unyenza kuweza kupiga karate. Bono. Eh? Bang kwang ju da bao bu ping. Nikan renya. Dai bao biao na. Yebo pa ba zidi nong shang la. Ame mi sezi kuogopa kuumia peke yangu. Yao yao. Kwelo ni mtu ajabu sana. Siku hapa lakini kwa ajili ya kukulinda wewe. Ame. Kani zowa? Halo. Ame basi niko bizo ya sepa zako kwa sasa. Alafu. Kaosu. Kingine, acha ni kuambie. Pushu. Usijo kamenshini mtu tena kwa mara nyingine mbele yangu. Jadala. Gafra mzee amekuja. Sasa nimepata, nimepata. Uncle Chu. Xiao. Na huko hapa anasema ndio lakini ndo naondoka. Basi jamaa akatoka na sepa zake ase. Anko amepata ile kadi bwana. Anasema pindi nilipoenda kwenye nyumba wangu cheza kadi. Ndipo nilipoweza kuangusha. Sila. Naona mambo haya. Si hao tena. Wala什麼 东西. Anasema nilikuwa na kumbukumbu kabisa. Nilikuwa nakumbuka vizuri. Kadi mimi. Lakini password ya hii kadi ni binti anamwambia anajua. Basi bwana mtoto wake akatoka ana mbili. Ana sepa zake. Yes. Zake barabara na bike kama kawaida, lakini tunakuja upande wa pili laboratory. Alikuja yule mtu ambaye anamuita Gwen. Basi mfanya kazi akatoka, hii ni issue watu wazito. Sasa leo denyao. Ambia nipatie zile dawa. Chenzi tempo zofaa kutumika. Unaomba. Nimemaliza. Yaani zile dawa ambazo alipewa nyuma hapo zimeisha, sasa amekuja kuchukua nyingine. Lakini nani anatumia hizi dawa? Maana ukila sana hizi zina madhara. Nasema unazungumzia kuhusiana kujali. Aya, unaweza kuendelea. Hanti Gwen akatoka, lakini jamaa hajui ni nani hasa ambaye anaweza kutumia hizo dawa. Zinasadikika kwa hizo dawa zina madhara. Ghafla
Binti akiwa anapiga piga selfie mwenzake amefika. Ambia sasa hapo unaelekea sema naenda kumtafuta kakaangu bwana. Niende pamoja na wewe? Ambia mimi naenda kuzungumza na kakaangu kuhusiana na contract. Sasa wewe unaenda kufanya nini? Anasema nakusaidia tu. Yeye aliniambia kwa wewe na kakaako. Kuwa mpatani, kakaako ana hasira tokea alipokuwa mtoto mdogo. Kwa mimi naenda kusuluhisha. Pasha akamwambia panda tusepe. Ambia subiri nipige makeup bwana. Asa dakika 10 tu nimekupa. Dakika 10. Basi walikuja moja kwa moja katika upande wa pili. Ambia chamani wako amekubali kuhusiana mkataba kuweza kusitisha. Unaona mambo haya? Kwa binti amerudisha ile contract. Hebu tuone sasa. Asema chamani. Jia Shengwei. Asema ni Shengwei. Basi jamaa akachukua contract yake kapembeni anajua. Yeye kuna kingine. Asema sasa kwa nini umeamini mapema namna hiyo? Ugopi labda na kudanganya? Wewe. Zungumza vizuri bwana. Nyie ni familia eti hawapatanagi. Ni mtu na lalake lakini yazivi. Anasema sasa mruhusu kukaa huko ndani kwa tafadhali mtokeni. Pale pale binti anapata message. Unaona mambo. Huyo ni Shengwei. Ante alichungulia. Ambaye sio uendi. Kama uendi mimi na sepa zangu bwana. Njaribia kwa kuchana. Sema unaenda kukutana bwana na mtu wako bwana. Mimi sina pa kwenda. Sasa libaki hapa ndani. Hebu tuende sawa. Binti amesema anahitaji kuweza kusuluhisha. Hebu tuende sasa tuone kama atafanikiwa. Jamaa yuko busy kweli, yani yuko makini kuliko kawaida. Namba 1 imekataa. Mimi si yeye. Anasema jina langu naitwa Yifei, kama ukipenda unaweza kuniita Feifei. Anasema dakika 2 tu unapaswa kuweza kukaa kwa tafadhali. Ndio umepita. Dakika 2 na sekunde 15. Ambaye usijali bwana, nimekwisha kupigia taxi na isubiria. Anaga hadithi huyu jamaa. Hao chanxin na. Yaani jamaa ana nini? Ana story kabisa, ni yuko na mambo yake. Anasema subiri uone triki za wadada jinsi zinavyokuwa. Binti akajidai. Wewe tenguka, anasema kuna majibu yote. Huyu ni mtu wa kawaida kweli huyu. Sasa kaanza na vile vitu ambavyo jamaa anavipenda. Unaona mambo. Akaanza kuuliza uliza maswali kuhusiana na vifaa vilivyoko hapa nini. Eh? Jamaa naye bila yana anamjibu tu. Sasa hiyo ndugu, vipi kuhusiana hii? Yaani anauliza uliza tu. Ambayo ni dolphin. Anasema sasa kwa nini? Haiwezi kuwa dolphin. Anauliza uliza tu. Yomba na yeye anamjibu. Sasa tunachana huko, tunakuja moja kwa moja katika upande wa pili, katika fukwe moja. Binti baada ya kuweza kupata ile message, basi alikuja moja kwa moja katika upande huo. Wanamuita chuyo yao. Mtoto mmoja bomba kinyia mwenyema. Hakika sio mchezo. Yuko zake na bike. Au sio bwana? Sasa wakati huo hunt ambao anamuita Gwen alikuwa anakuja kwa mkali ambao anamuita Shengwei. Anafika bwana zuiliwa. Bisha. Anasema chamani yuko ndani. Of course najua yuko ndani. Huwezi kuingia. Anambia kwa nini? Chamani ana mazungumzo muhimu, kwa hiyo hahitaji kuweza kusumbuliwa. Hata kuingia kazuiliwa. Oya. Vipi? Nataka kibarabara cha kuendea chooni kiote majani. Oho. Alipoweza kuingia ndani anashangaa jamaa yupo. Anaulizwa anasema mimi sijui. Hebu tuende sasa. Wakati huo jamaa katika upande wa pili anaonekana. Yeye ndo aliweza kumtumia bibi message, sasa amekuja kuweza kukutana naye. Picha wanaita My Little Happiness ni episode ya 6 mitamboni, sauti ya baba na baba. Sauti ya Alex DJs moja kwa moja kwenye mikrofoni. Basi jamaa alifika kwa farasi. Unaona mambo. Mwelekea tu sawala. Wao wawili ni nzuri. Toba. Toba. Anasema farasi wake anaitwa Mop. Unaweza kumuita Mop. Kwa nini anaitwa Mop? Anasema ni kwa ajili ya nywele zake ndefu. Toba. Mop. Toba. Basi wale binti akawa anamuita ita farasi. Anambia njoo basi. Ambo unakumbuka tu pindi tunapogusana mikono, basi ni kipi ambacho kinaweza kutokea?
Ni shao chao wa. Ona nielewa mimi vizuri, unafikiri labda siwezi kuendesha farasi? Letee niweze kujaribu. Basi bwana. Sikwa. Yawa katoka anasepa. Lakini wakati huo binti anasema gari limeharibika, nimesubiri kwa muda mrefu sana hata haji. Nimesubiri mpaka miguu yangu inauma. Miguu inauma balaa. Sasa jamaa ongei. Jamaa mjibu kabisa, ni ujomba ni shida. Sasa binti akaanza kusoma makaratasi yaliyoko hapa. Asema maneno kama vile nayafahamu. Insect cell. Akaanza kutamka vitu fulani fulani. Insect. Unaona mambo. Courage collie. Ambe umejulia wapi hivi vitu? Nini kimetokea? Umeona wapi? Kola. Anasema sasa ndio trick ya mwisho kabisa, wamekwisha kuingia kwenye mtego. Hey, udada ni noma. Naona mambo hayo. Basi bwana, anambia kuona taka niweze kujibu. Kama taka ni kujibu, wewe nijibu mimi kwanza. Nijibu mimi kwanza. Kwani unafanya vitu kama hivi kusoma, kufanya majaribio kwa wingi? Hem, niambia, anasema nataka ni kujibu. Anasema ndio. Anasema ni kwa ajili ya kusaidia watu. Ghafla pale pale kabla ya jamjibu, simu inaita. Gari limefika. Kwa hivyo minasepa kwaza. Kwa jamaa kupata majibu japo yeye aliweza kutoa majibu. Twende saa. Basi binti akachimba, jamaa anamtizama tu. Haya. Sasa katika upande wa pili, binti amepatiwa mavazi ya farasi nini? Jamaa ameleta farasi. Poshema. Ambia nini shida? Anasema nahisi kama vile hichi kikoti ni kidogo. Basi jamaa akasogea. Anahitaji kuweza kumfungia kofia hiyo. Au sio bwana? Wanakuambia ni kisanga naye mwana, hakika sio mchezo. Huyu jamaa kuna kitu fulani ndani yake. Hebu twende sawa sawa. Mimi nishawaambiaga, ukaribu baina ya mwanaume na mwanamke ni shoti. Bora hoshindi. Hata shweza. Ambi wanaitwa ama. Sasa kwa nini anaitwa ama? Inje. Anasema ni kwa ajili ya hii alama nyeupe hapa kwenye paji lake la uso. Haja to. Wao ni hamba, afu anaitwa mop. Hapo ndio shoshi mapo ni sawa jola ba. Shoma. Basi bwana. Akampatia farasi huyo. Moja kwa moja watu wanakula maisha au sio? Watu wanakula maisha namna hiyo, sio mchezo. Maisha huwa yananoga pale unapokutana mtu sahihi, au pia utakapopata furaha iliweza kukamilika. Kwa hili maisha uweze kuyafurahia, basi ni lazima uweze kuwa na watu sahihi. Jaribu sana kuweza kutengeneza watu sahihi katika maisha yako. Tende sawa sawa katika nafasi ya pa. Yes. Okay. Episode ya sita inaishia hapo. Katika nafasi ya saba ni kipi ambacho kinaenda kutokea mzee mzima? Hebu twende sambamba mitamboni kama kawaida. Alikuwa baba la baba Alex DJs kwenye microphone. DJ Davis Studios ni ringa mjini barabara Tumaini, ndipo tunapoweza kupatikana. Na ni kupitia 0626076069. Moja kwa moja mambo yanazidi kwenda safi kabisa, basi na shida wala wasiwasi. Hebu twende sasa katika nafasi ya saba, tukapate kujua le mengi mazuri yaliweza kujificha katikati kabisa mwa picha hii. Picha ni kali mno. Twende sasa.